Saluto, Agnesa Fuanazi, Mrs. Pauline Pito, na Lilia, wajakuwa pamoja nasi. We are cut twin number, can you stand well? Seme ya Kenya, sababu ya siasa. So tunaenda milima pale juu kwa limo, we pray. Na tulianza 2017. Na 2018 ndio tukashika. Kwa vitu, kagepua tete, kelechin poli. Ten is our friend, nini nipe nkomiye? Kimi wata sedi, bichemi, because of party day awi msijana. Sedi akiwa ngambo, walikuwa ameenda na uyu karo. Kimya lakwe, kimsewe sedi message. Kimwe sedi tani, kama aiwake. Na tukapata ule mama alikuwa nasimama, ule waduka. Ine ni itaje jasenge, kubiri lakwe koto ikame kawaitre. Kapel, Jesus loves you. Kole ngota baba, utindo la wuchecha. Mwese tuko bono tuwa la wuchecha ngeba koye. Kengo ipolo ni mamigi negerge. Mungu meja mugule lwekwa, abale mwende uchu mungu. Amunge joko bagita ketugol. Onge chande malaika yanda nabun. Maga nyage, amamba ikwane kyo, abu aima. Lakini koma chwa nichi mama sedi. Telen kouwanda, telen kou dubora si sago bongo. Telen telen kou da uji nigi kempa kote nda mbolai, suka bisko telen kou. Si male niko skimile, kanget, abu ni mwango, ni mami ye yai. Kole mami, kola kaso le mami. Even in our family 2018, kiba ni lauchi jisike ina wi. Doctor Koita kaya na, my father in law never be kai, katine never be kakiro. Kube mungu alikuwa mepanga. Kamwale, tinuwa Jehova la wuchecha. Kinyine Jesu la wuchecha. Somi nende si wuli. Kala kisa ya de nyoma, kala ne mama. Kinyine Jesu tukecha. Somi nende si wuli. Kala kisa ya de nyoma, kala ne mama. Kapel jekuwa kaleja. We're back on Joyce. With the boys and girls in the house, Mr. Rodi. May God bless you. Sister our friend, thank you for standing. Asante sana. Madam Wakili Leticia Kavrani. Unamana madabao inaanza kusongeshwa. Madam Leticia Kamarafiki Kavrani, mkundeni wako. Asante sana. Gongo nisimu, Bwana Yesu asifiwe. God is good. Malaika wetu Valerie, Bwana Nabii Ben. Familia tu, Nogati Kurgat. Bwana Dio Klagat, a familia Nongongul. Familia Nogamonde, Tasigiga Zedi. Awa umbozazaji tu, kutika kubwage mwa mutia. Kato nene nyu, asialecha mutia. Kawebu mutia nanyu, nebogo nyu. Nebogo inyoga tsi tukul. A familia choro nocho chutuni, kajuasige mwa mutia. Agiri ya tukul. Agesi ngidishan, awa angel tukul pamoja. Kajuasige mwa mutio, agi gai gai gai. Engu wanga blakwe nyo, nebogo. Bas, kajuasige mwa mutio. Mwakitunga liyano, Zedi ya Ben, kimetege mwa pole. Take heart, God is in control, gage mwa we, nyalete jan. Kongo ya maisha nivola kwaani. Kongo ya mwage mwa we, nyalete jan nivola kwaani. Kongo ya mwage nise ki. Chato so on, kusi de jokole nise chito, ate ete tange nyu. She has lived her life. Kiko yoi wenduli, no, given stage, and she has done so well. Kanya naske mwa nyalete jan, but I'm sure if Valerie was to wake up. Legole Valerie moto ujicho, uri chige. She's dancing in a better place. Gere mbicha isheke, nimo mami onegi, olo uzunikalela kwaana, she's always happy. Kiche gigecha omiet, and that is why chomi onegi yutukul, ogo Valerie. Let us celebrate her, let us send her off, and I know God is going to bless you. Valerie mwa nyalete jan storms, including strategies, tragedies. Imutu the biggest storm ni,
lakini don't lose hope. Amacha achera again ngaliota again leibutie na lane it is well with my soul. Eji tana hii yoto na gochi ya kuwanda ni wene jova, lakini mwasira inetu. The ship capsized, kogi sketi viti ila kogi temyo sendi nege. But despite that, kutu kumwagile it is well with my soul. I want to encourage you to say it is well with your soul. And it's going to be well. Kange mwa with going is God is going to bless you. Don't lose hope. Ta umegeche, God is going to bless you. Mutia missing, mutia ngokuwa ni mamache kutuwa ibarawenda no, amacha mwa mutia. God is going to heal your hearts. God is going to bless you. Mutia missing, kaina ichi ngolevisha tukusei, mimi ni wakili, na ni rafiki ya ijami. Nimeleta rambi rambi kutoka kwa ofisi ambao ni hawa ni wateja wetu. Kwa mwa poleni sana. Mungu awabariki na awaniminishe. Poleni sana. Sorry for the demise of our little angel. Before you forget my name, I'm in Rega Ombuto. I knew Lelari in 2019. She has been a good pupil or a little rather child. Victoria is a learner in our school. Sent by the school to deliver our condolences to the family. We want to say sorry, Mr. Bet. We are together in this, and you are to come with the learners. But because of the exam which is ongoing, that is the school program which you will not reschedule. You are not able to come with them, but receive their condolences. Asante sana au ningetemane shule ya Viki, asante sana kuja kusimama na jamii. Walio mbele yenu ni wenzake, marafiki, shule ya Shayona Primary School ambaye mwende zake walikuwa nasoma pamoja. Na wako na nyimbo kwa mbio moja, halafu mwalimu watasema. Karibu, microphone ni yako. Let's give them some attention. Tafadhali, unaoongea, tafadhali tutawapatia nafasi. Asanteni sana, mtusikize kidogo tu. Thank you.
were just imagining on how we could console that young Indian girl, Shivani. Shivani is the one just, she's held there. This was the best friend to Valerie, and actually, we couldn't break this information easily. Fellow mourners, I'm just going to take a short time to read the tribute of Chloe. Chloe was also a very close friend, and Shivani, just in a minute if you allow me to do so. Chloe's tribute: you have been so kind, you loved me from the day we met, you shared everything that you had, I loved you with all my heart, but a time has come to say goodbye, Val. Rest in eternal peace. Tribute. We have been friends since grade 2. Val, you were a true friend. You were so neat and you liked sharing everything you had. I will miss you as smile. Even if you are gone, you will remain to be a true friend. Rest in peace. I will miss you, my dear friend. Finally, I want to pass my words of gratitude to us, actually to the parents of Shayona School. We managed to come with some of them. I think they are also seated right behind there. We recognize you and we thank you for all support you gave us. And lastly, to the class teacher of Valerie. Actually, I think she was more than a class teacher. She was a mother. Every time she could come to my office, I look at her face, then I know something is wrong with Val. Rest in peace, our dear Val. We will miss you. Thank you very much. Brooklyn Primary School, thank you very much, Ayona, as a listener. Brooklyn Primary School. Brooklyn Primary School ni wa mwisho. Malizia maongezi. Unafiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mahali baba kuja kuweza kwa shule na familia. Kuja hapa kuweza na familia. Kwa kupoteza mtoto mdogo. Miaka 9 school.
tungempa kila mtu aseme, ashike microphone tusikie sauti yake. Lakini asanteni sana kwa sababu umefika, uwepo wako peke yake inadhihirisha mapenzi yako na jamii yako. Sababu viatu vingine ni kubwa, naona miti, naona mshua chakula, naona nani, sina uwezo kuvaa hiyo kofia. Nipeana kofia ama hiyo viatu
Sasa Mkandoik and opinion leaders.